Haleluya, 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 haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tunasema asante kwa neema yako na upendo wako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umetupa Bwana, tupate kujifunza kutoka kwako. Tunaomba neema yako ituwezeshe Bwana kuweza kujifunza na kupokea na kuelewa kile ambacho umekusudia Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Leo natamani nikukumbushe wewe ndugu yangu na rafiki yangu mwenye nia njema, mwenye dhamiri njema na taifa letu la Tanzania. Unayetamani kuona maendeleo ya taifa letu la Tanzania, unayetamani kuona mambo mazuri yanatokea kwenye taifa letu la Tanzania, wewe mwenye nia njema na nia nzuri, unayetamani kuona maendeleo makubwa yakitokea juu ya taifa letu la Tanzania, unayetamani kuona amani na upendo vinadumishwa ndani ya taifa letu la Tanzania, nataka nikukumbushe rafiki yangu, kuna kitu watu wengi tumejisahau. Kuna kitu watu wengi tumesahau eneo la kuomba, kumsihi Mungu na kumsihi Mungu, kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Watu wengi tumekata tamaa, watu wengi tumevunjika moyo, watu wengi tumekufa moyo, watu wengi hatuna ile nia njema na dhamiri njema ya kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Lakini wakati ninaomba usiku wa leo, nimesikia msukumo mkubwa sana wa kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, na hasa kwenye eneo la kuomba rehema. Kwenye eneo la kuomba rehema nimesikia kumsihi Bwana kwa habari ya rehema. Nasikia msukumo mkubwa sana kwa habari ya kumsihi Mungu aachilie rehema juu ya taifa letu la Tanzania, aachilie rehema juu ya taifa letu la Tanzania. Hasira yake isiwake juu ya taifa letu la Tanzania, hasira yake isiwake juu ya nchi yetu ya Tanzania, hasira yake isiwake juu ya watumishi wake ndani ya taifa la Tanzania, hasira yake isiwake juu ya viongozi wa taifa letu la Tanzania, wala hasira yake isiwake juu ya watu wote ndani ya taifa la Tanzania. Tumsihi Mungu hasira yake isiwake juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya nchi yetu ya Tanzania. Tumwambie Mungu, omba rehema. Mwambie rafiki yangu, omba rehema, mwambie Bwana aturehemu, atusaidie. Tumejisahau kwenye hilo eneo, tumejisahau, lakini tunatamani kuona mambo mazuri yanatokea ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu, lakini tumejisahau. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 2, neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Unaona, kabla ya mambo yote anataka hapa. Paulo alikuwa anahimiza watu tusijisahau, alikuwa anamuhimiza Timotheo, anamwambia kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani. Dua na sala na maombezi na shukurani. Yaani hapa anataka kabla ya mambo yote tuombe kwa ajili ya taifa la Tanzania, tuombe kwa ajili ya watu wote ndani ya taifa letu la Tanzania, tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Anataka kabla ya mambo yote dua na sala na maombezi na shukurani. Tumsihi Mungu, tumwambie Mungu, unaombea wapi? Mimi sijui uko mahali gani. Anasema kabla ya mambo yote, maana yake hata kabla hujaondoka kwenda kazini kwako, omba kwa ajili ya taifa lako la Tanzania. Unapoamka unaomba kwa ajili ya mambo yako yafanikiwe, yaende vizuri, usisahau kuliombea taifa la Tanzania. Unapolala, kabla hujalala, unapoomba kwa ajili ya Mungu akulinda, akutunze, usisahau kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na katika kipindi hiki ninakusihi rafiki yangu, omba, mwambie Mungu aachilie rehema juu ya taifa la Tanzania. Mwambie Mungu aachilie rehema. Omba kabla ya mambo yote. Unapokuwa unafanya ibada zako nyumbani kwako, wewe na familia yako, mnapofanya ibada, kabla ya mambo yote kumbuka kuliombea taifa la Tanzania. Usiombee mambo yako tu peke yake yafanikiwe bila kuliombea taifa, bila kuomba kwa ajili ya taifa, kuona mambo mazuri yakitendeka juu ya taifa, kuona mambo mazuri yakitendeka juu ya taifa yakitokea. Paulo anasema
anasema ya kwamba tukiomba ili anasema huu mstari wa pili kwamba tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kuna namna tumejisahau, kuna namna tumekata tamaa. Watu wengi sana wamekata tamaa kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Rafiki yangu, kukata kwako tamaa haina maana kwamba ndo umeleta suluhisho. Haina maana kwamba ndo umetatua tatizo. Hapana, kunyamaza kwako sio kutatua tatizo. Maana kuna watu wengine wanasema hata nikiomba hakuna faida yoyote, hakuna maana yoyote, hata nikiomba hamna chochote kinabadilika, hamna chochote kinanani. Hapana, kuomba kwako kutazidi kumfanya Mungu aone rehema juu ya taifa letu la Tanzania, na apate kuliponya taifa letu la Tanzania, apate kuliokoa taifa letu la Tanzania. Wakati ninaendelea kuomba, nilisikia msukumo ambao umenipa uchungu mzito ambao unanifanya niombe zaidi kwa habari ya rehema juu ya taifa letu la Tanzania. Vijana wengi ndani ya taifa la Tanzania wanaona fahari kwenda kuishi utumwani, wanaona fahari kwenda kukaa utumwani kwenye nchi za wengine, kwenye mataifa mengine. Hiyo rafiki yangu sio kitu kizuri sana, sio kitu kizuri sana. Vijana unapowaona wanaondoka ndani ya taifa lao na kufurahia kwenda kuishi nchi ya utumwa, sio kitu kizuri, sio kitu kizuri, kwa sababu vijana ndio wanaolijenga taifa. Inatakiwa tumsii Mungu, tumuombe Mungu aachilie rehema juu ya taifa letu la Tanzania, ili tuwe na nguvu na ustahivu wa kulijenga taifa letu la Tanzania. Tumsii Mungu, tuombe rehema. Bwana aturejeshie moyo wa kulipenda taifa letu, moyo wa kulitumikia taifa letu, moyo wa kupambana kwa ajili ya taifa letu, moyo wa kufanya mambo mazuri ndani ya taifa letu, wa kuhakikisha tunaona mabadiliko na maendeleo ndani ya taifa letu la Tanzania. Msihi Bwana, mwambie Bwana, omba rehema. Rika ramando koroko pozata, rika karako porikaya, reketere mando kopozata. Bwana, achilia rehema, achilia rehema Bwana. Neno lako linasema watu wangu watakapokuja mbele zangu na kujinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitashuka na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana wangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana achilia rehema juu ya taifa letu la Tanzania. Achilia rehema Bwana, samehe dhambi zetu na maovu yetu, na upate kuliponya taifa letu la Tanzania kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia rehema Bwana, achilia rehema Bwana, achilia rehema Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, ninaomba umtie nguvu mama mmoja, umtie nguvu baba mmoja, umtie nguvu kijana mmoja, umtie nguvu binti mmoja. Bwana apate uamsho ndani yake wa kuomba kwa ajili ya taifa lake. Kabla ya mambo yote akumbuke kuomba kwa ajili ya taifa lake, akumbuke kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wetu na Bwana wetu kwa rehema zako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Nimeomba yote nikiamini sasa na mapenzi yako. Amen, amen.